Namshukuru Mungu tena wakati mwingine kwa ajili ya kushirikiana na wewe katika habari ya mavazi yetu na njia yetu, tukijua kwamba nyakati za mwisho zimekaribia. Nilikuwa na habari ya jambo moja linalohusiana pia mtakatifu katika jambo la kula. Kula kwetu ni muhimu sana. Kula kwetu kunachangia sana utakatifu wetu, habari ya roho zetu, habari ya usafi wa mwili pia. Mimi na familia yangu tumekuwa wachungaji wakubwa wa mifugo ikiwemo kitimoto. Kitimoto chakula kikubwa sana. Tumekula kwa muda mrefu toka tulivyoana na mume wangu. Tumeanza kufuga tukiwa hatujawahi kupata mtoto, na tukawa na nguruwe wengi sana na mabanda mengi. Nguruwe wengine tukiuza, tukichinja tukiuza, kwenye sikukuu sherehe watu wote na majirani walikuwa najua kabisa kwamba kitu sikukuu lazima kwa mchungaji watachinja, lazima kitimoto. Watu wengine pia watumishi walikuwa najua kabisa kwamba sasa hivi ni kitimoto. Tulizoea hivyo kwa miaka mingi mpaka hapo tulipokutana na mtumishi wa Mungu Veronica mwaka jana. Akaongea kwa habari ya kitimoto. Akaongea kwa habari ya unajisi uliokuwa ni kitimoto. Akiongea kwa habari ya neno la Mungu jinsi lilivyo dhahiri, na kwamba Mungu alionya kwa habari ya kula kwetu ikiwemo kitu kinachoitwa kitimoto. Chakula hicho madhara yake, unajisi wake, na kwamba Mungu hataki. Neno linakataza na ndivyo ilivyo kwamba ni kweli kabisa hataki tule kitimoto. Na kabla ya hapo nilikuwa sipendi kabisa kula kitimoto kwa sababu nilisoma neno nikaonywa kwa habari ya kitimoto. Najua pia hata na wewe pia uko kwenye kanisa, na watu wengi wakiangalia neno, wakisoma neno wanachanganya, lakini Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Aliyesema kwenye agano la kale ndiye aliyesema pia kwenye agano jipya. Aliyekuwa ameamuru kwamba tusile kitimoto, huyo huyo na hata leo kwenye agano jipya ameamuru tusile kitimoto. Kwa hiyo watu wengi sana wanajichanganya katika habari ya neno la Mungu wakidhani kwamba Mungu anabadilika. Kwenye Isaya 66 mstari ule wa 17, watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana. Watakoma pamoja, asema Bwana. Lakini mimi nami ni mmoja wapo waathirika, pamoja kwamba niliona neno, niliogopa, nikaacha kula. Baada ya muda watumishi wengi walichangia hapo na kusema kwamba neno moja sana linawakamata wengi, si kile kinachomtoka mtu, no, kinachoingia kinamtia mtu unajisi, ila kile kimtokacho mtu ndicho kinachomtia mtu unajisi. Kwa njia moja au nyingine, na mimi pia nikarudi kula kitimoto, lakini Mungu hakuwa na maanisha hicho. Roho Mtakatifu na kusaidie wewe ambaye unasikia leo. Baada ya kumsikia mtumishi wa Mungu Veronica, nikarudi nikamwambia Mungu, hapana, hii ni kweli. Kambale nilikuwa nimeacha kula, tena nilikuwa nikiona kambale naona kama nyoka. Kwa hiyo walikuwa wakiletwa nyumbani, naogopa hata kuandaa. Nilikuwa nawaachia wenyewe waandae. Nilikuwa siwali na nilikuwa naona kama nyoka. Kitimoto nilikuwa nakula na mafuta yake tulikuwa tunatumia. Lakini wakati huo nilikuwa najihoji, mbona neno limesema usitumie mafuta? Lakini pia sikiza, ikiwa Mungu ni mtakatifu, mimi pia ni mtakatifu wake. Kile cha Mungu ndicho cha kwangu. Sijaona mahali popote mtu akiagizwa sadaka ya kuteketezwa, ya kuchinjwa, sijui ya nini, iwe kitimoto. Mbona ndama anaagiza? Mbona kondoo anaagiza? Mbona mbuzi ameagiza? Kwenye agano la kale mpaka kwenye agano jipya sijaona mimi. Kwa hiyo huyu Mungu kama atumii, mbona anaagiza mafuta ya ndama yateketezwe, sadaka nzuri ya kondoo, sadaka nzuri, manukato? Mbona sioni kitimoto na mafuta mengi sana? Huyu Mungu kwa nini asiyatake haya mafuta? Kwa nikajua kwamba hiyo nao ni hila ya adui. Kwa ufahamu tu wa kawaida, mtu unaweza kuelewa. Kama Mungu akitaki na mimi ni wa Mungu, ina maana kwamba pia akitaki kwangu. Haleluya. Mtakuwa takatifu kwangu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa mtakatifu wa Mungu lazima pia uwe na ufahamu katika mambo ya kawaida kabisa ambayo hayahitaji sana maneno mengi au mpaka kwamba kufunga na kuomba mpaka sijui itokee nini, hapana.
Kwa hiyo siku hiyo tulivyoingia na mume wangu tukaomba Mungu kweli kwamba na sisi atuthibitishie kwa habari ya wale tiki moto kula. Tulikuwa tumezoea kila Jumapili. Yamkini siku zingine tunaweza kaacha, lakini kila Jumapili, kila weekend lazima mtoto wa kiti moto. Lazima pilau ya kiti moto. Yaani hiyo ilikuwa never miss. Mtu yote akija akipita nyumbani kwangu, yaani hiyo ndio harufu ya kwanza itegemee Jumapili. Hiyo ni harufu ya kwanza. Lakini kuanzia siku ile tulipopata tulipoosikia kumpitia mtumishi wa Mungu Veronica, tukaingia tukaomba siku hiyo. Binti yangu huyu Mungu ndio alimuonesha. Na kwa sababu mtumishi alikuwa ameshasema, kwa nini kiti moto mara nyingi nauzwa sehemu za ba, sehemu za kuficha? Akasema omba, muulize Roho Mtakatifu, acha tu kubisha, acha kugombana na Mungu, acha kushindana na yeye aliyeumba, acha muulize. Tukamwambia, tukaomba, tukaenda tukalala. Asubuhi Mungu akamyafunua, tulijikuta tuko ba, tulijikuta tunakula vya ba, tulijikuta tunakunywa vile vinywaji ambavyo sisi wenyewe tunafundisha madhabahuni kwamba hazifai. Sisi ndio tukajiona tumenunua hicho tunakunywa. Kwa tukajua moja kwa moja sivyo. Pamoja na hayo, ile wiki vile viumbe wale nguruwe hawakutolewa. Sikia, Mungu aliingia kazini. Walikufa nguruwe, walikufa nguruwe. Waliitwa madaktari wa kila aina, mume wangu aliita madaktari, gharama kubwa, dawa zilibadilishwa. Nguruwe walikufa, walikufa, walikufa. Mwisho wa yote tukamwambia mume wangu jisalimishe, na yeye mwenyewe akajisikia kujisalimisha, akawatoa wale wachache waliobakia, na ikawa ndio mwisho wetu wa kula kiti moto. Mungu anahusika sana katika habari ya kula, na ndio maana ulimwengu wa giza wanajua kwa nini wakulishe vyakula vyao kwenye ndoto. Hata kama utaki kwenye mwili, kwa nini wakulishe? Kwa nini wakulishe kwenye ndoto? Vyakula vina kitu kikubwa sana katika bahari ya ulimwengu wa roho. Kwa nini akina Daniel walipoingia tu kwenye jumba la mfalme, kitu cha kwanza walibadilishwa chakula? Kwa kuna nguvu kubwa ya uharibifu au kuna nguvu kubwa ya kiroho unaopokea unapokuwa makini katika habari ya kula. Kula kwako. Neno la Mungu linazungumzia kwenye Ezekiel 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nitasoma hilo neno. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo ni kupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Hili ni gombo na ni tumbo, na hili tumbo ni la kiroho, ambalo tunatakiwa kuwa makini kwa kulisha neno. Vitu vyote kwa asili yake, vile alivyoviumba Mungu katika uzuri wake na kuvibarikia. Kwa yule msomaji anayesoma Biblia, unaposoma kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza, akavibarikia vyema sana. Lakini pia baada ya dhambi kuingia, akasema kuleni hivi. Hivyo peke yake ndivyo tunavyopaswa kula, na hivyo ndani yake vina baraka ambavyo ndivyo vina uzima. Yohana 6:63 anasema wale wanaoambia ni roho na ni uzima, mwili haufai kitu. Vyakula vingine vyote ambavyo ni artificial, ambavyo vimechanganywa, mfano sikia, kuku wa kisasa na vitu vingine, matunda haya ya kisasa, mapapai ya kisasa, maparachichi, matikiti na vitu hivyo vyote, vitu hivyo vyote kama vinavyokuwa haraka pap na vinakufa haraka. Kuku wanakuwa haraka, wanaliwa haraka, wanakufa haraka. Pia unaangalia kama tikiti yale, unaangalia kale mapapai, huwa ndivyo hivyo hivyo wewe unayeyatumia ki science, mimi daktari, immune yake, ulinzi wake ni mdogo, uwezo wa kutenda kazi wake ni mdogo, uharibifu wake ni mkubwa. Lakini pia uwezo wa kusustain kuishi kwako ni mdogo, kama vile kuku wale wanavyokuwa haraka na kufa haraka. Lakini pia ile mimea yenyewe huwa inakuwa haraka, inazama la moja, mwaka moja, miwili, mitatu, inakufa haraka. Tofauti na chochote, kwa uzuri wake Mungu alikiumba, kwa uzuri wake alikuipa muda wa kuishi, kuzaa kwake, na hata muda wa kuondoka au kufa kwake. Vivu hivyo mtu anayetumia vile vyote ambapo Mungu aliviumba, alivibarikia, akasema hivi kuleni, akasema kuleni. Ukila hivyo, ingawa Mungu ameamuru tunakufa,
bado uwezo wa wewe kuishi kwako, kushambuliwa na magonjwa, unajisika kwako, uharibifu unakuwa ni mdogo mno. Lakini pia afya yako, uzima wako wa kiroho na hata wa kimwili unakuwa salama zaidi hata siku ile ya kufa. Watoto, yeye mwenyewe atakuja kuzungumza baadaye, lakini kama mzazi kwa sehemu naweza nikazungumza. Mtoto wangu akiwa mtangu mdogo alikuwa hataki kabisa suruali, na mimi nilikuwa nimenunua suruali nikizani kwamba watoto wanapocheza, akili yangu ilikuwa inatuma hivyo, wanapocheza, wanapolala, tunapokuwa kwenye mkesha, mbu na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo, lakini ajabu sana ni kwamba hatujui watoto ambao Mungu amewaleta kwetu, Mungu ameweka kusudi gani ndani yao, na tunakuwa tuko katika utulivu kumuuliza Roho Mtakatifu. Huyu mtoto alikuwa anakataa, alikuwa anajisikia aibu, alikuwa anaomba nguo ndefu juu yake aifunike, anajivuta, anahangaika, anajibana, anachukua labda kanga anajifunika, anakuambia mama naona aibu, nitapitaje hivi, watu wataniangaliaje, watu watanionaje? Namwambia usiku mkesha mbubu, najaribu kumfunika lakini anapata shida, nasumbuka. Haleluya. Baada ya kuwa tumekuja kujifunza na kusikia mtumishi kwamba kumbe hata suruali, mavazi, jinsi ambavyo Mungu ametofautisha na hataki kabisa mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu uvishe chochote, kwamba ni hila ya adui kumfanya mwanamke na yeye atamani kuvaa mavazi ya kiume ili kwamba awe mwanamume, ili tu kuharibu ile mfumo, yani kwamba ni hila tu. Niliogopa sana, na huyu mtoto akawa havai tena suruali. Akasema mama, kumbe ndio maana tukawa mwanzo nilikuwa nachukia suruali, kumbe sitaki kuvaa. Lakini pia hata kwa bali ya nywele, siku ya kwanza wakati tulipoambiwa alikuwa nasuka, alikuwa na nywele ndefu, nina picha zake huko, alikuwa na nywele ndefu, alikuwa na mbana na alikuwa anafurahia nywele zake. Wakati tulipojua kwamba hataki kusuka na yeye ni mwanafunzi, tukajua kwamba kinachotakiwa ni kunyoa. Alilia, alisumbuka sana, ilibidi nimuombe Mungu ampe amani. Nilimnyoa mimi mwenyewe, lakini kwa machozi nikimuomba apate amani, lakini mtoto alisumbuka sana. Na hata baada ya hapo akana niambia mama, yeye siwezi kufuga nywele zangu alafu nikanafunika zikawa ndefu. Cha ajabu sana, hadi kwenye harusi kuna watu wanafanya sweet kitchen party, sweet party, wanajipamba, wanafanya nini. Mtoto akaniambia mama, mimi siku ya harusi yangu nitajifunika hivi, ni mdogo lakini nilimwambia Mungu akubariki kama utakuwa hivyo, kwamba hutataka kupambwa, hutataka kuvaa yale masherashera manini, viatu vya juu mchuchumio sijui nini. Akaniambia hapana, mimi nitavaa hivi, nitajifunika kichwa changu. Na kwa nini? Kwa sababu ya wasichana wengi ambao siku ya kuolewa, hata kama leo wanakubali kujifunika, siku ya ndoa wanataka mapambo. Wamekuwa kituangusha wasichana wengi. Unamwambia mtu lakini siku ya ndoa unamkuta anakuja hapo madhabahuni na mapambo na malipstick na mavitu kadha wa kadha. Moyo hiyo pia ningependa wazazi pia wajue kwamba ndani ya kila mtoto tunayemzaa kuna kusudi Mungu anakuwa ameweka ndani yake. Kwa ni vizuri pia kumuomba Roho Mtakatifu atusaidie tuwalee sawasawa na kusudi lile ambalo Mungu ameweka ndani yao. Na pia amekuwa sababu ya hata walimu kushangaa nguo wanazovaa shuleni. Wakati wengine wangetegemea avae nguo fupi, yeye anataka ndefu mpaka miguuni. Yaani ile linabuhuzu, sketi hivyo, sweta refu. Na walimu wamekuwa wameshangaa sana. Na kitu kingine pia, hayo yote ni kwa habari ya watoto ambao Mungu anakuwa ametupatia. Na kama wazazi ni wajibu wetu kujua kwamba Mungu ametupatia watoto gani. Akiona watoto wengine mwanjiani wamevaa vimini, wamevalishwa vikanda, wamevalishwa visuruali, anasikitika, anasema anaweza kampiga hata babake, baba angalia yule, baba angalia kale katoto, ona kana kauchi, ona kamevaa suruali. Na baba anamwambia subiri, Mungu akimjalia naye atajua. Kwa hiyo nafikiri pia ni wakati mzuri kama mzazi kujua kwamba watoto nao
wanahitaji kutengenezwa, fahamu zao zianze kubadilishwa kuanzia sasa. Tulienda Mafia mwezi wa 12 na mume wangu. Tulikuwa Mafia. Kila mtoto wa Kiislamu akiwa mgongoni kamefunikwa kichwa. Kamefunikwa. Kwa yule mtoto toka akiwa mdogo hawezi kuacha kichwa chake wazi. Na ndivyo ilivyo hata sisi leo. Tunaweza tukawasaidia na mioyo yao itajengwa hivyo. Hataweza tena kufunua paja lake wazi. Hataweza kupata matiti yake wazi. Ataishi hivyo na Mungu akubariki. Lakini pia kwa habari ya ofisi.